Miela retio jumbo, miela western, miela ye, chomiela tincholer. Bora niwe wako baswa tamani, Jaber. Usijo kanyacha mimi kila hali, Jaber. Akinavo kupenda, oh Jaber. Ikelo kama unazungusha kanongo, unachwa dona nyundo. Wanajaribu, mchezo sibasi wafunze kucheza. Tintole, tintole, miela, Nairobi the chopper. The cheetah. The chopper ni mtu wetu msikie. Yangu, siri yangu, moyo wangu, kwa wakati nitaenda, Mungu wangu, walinde wangu, mwanga yangu wangu, watoto wangu, furaha yangu, na popote ukilala, usije nikumbuka mimi popote, nisahau basi kote, ulivyotuacha tukilia kwetu, na ni mengi ulinipitisha, kipenzi changu nililia sana. Seva chali changu mbichi japona masikini moyo wangu ilitabika. Sawa, sawa. Sema nini? Sawa, sawa. Mikinara. Sawa, sawa. Ati kinara mimi. Sawa, sawa. Ati kinara. Sawa, nimekubali matokeo. Huo ni mziki mzee kuliwaza, sio? Baada umeachwa sio? Yeah. Unakubali matokeo. Yeah. Usianze kuforce mpini sio wako sio? Yeah. Usianze kujiforce ukidimbwi sio chako sio? Mm. Ndio ujumbe hapo unapitishwa na ndugu yetu anaitwa The Chopper. Angalia wapi Instagram, Twitter, wapi unaitwa aje kwa mitandaoni? The Chopper Kenya pale Facebook, Twitter. The Chopper, D E Chopper. Sio kabisa. Ukitaka miziki ya kulialia sio? Iko pale. Si ndio The Chopper? Kabisa ushasema. Situpashe mtu sahi. Ndio. Tupashe mtu ndio turudi sasa.